in quality, na naenda kuelezea jinsi ya kuondoa FRP kwenye TECNO N2 na N2S. Mfuniko wake unaonekana hivi na simu yenyewe ndio hiyo hapo. Ndio iko hivyo. Niko TECNO N2. Na hatua ya kwanza inabidi uwe na memory card. Ni vizuri uwe na memory card yenye APK ndani ambazo umedownload kutoka Google. APK zenyewe ni Google Account Manager 6 kwa sababu ni 6 marshmallow na quick shortcut maker ndo ambazo mimi ndio wengine natumia FRP bypass pamoja na quick shortcut maker. FRP bypass itatumika kama Google Account Manager 6, Google Account Manager. Kwa mimi nimetumia Google Account Manager 6 pamoja na nini hiyo na quick shortcut maker. Mimi nitabonyeza hapo nitashare. Baada ya kushare nitashare na sender. Fungua senda, ndakuja. Senda naifungua. Hili nizitafute APK zangu. Talon tena. Kazi ntabonyeza hapa. Tarudisha hivi. Taita kati, taenda hivi. Nitaulisha. Paka nakubali na tutafuta APK zangu ili nizi install. Hizi hapa mbili naanza na Account Manager 6 hiyo. Alafu announce sources na ruhusu. Alafu nakuja na install tena. Nakuja hivi na accept. Done. Nakuja kuinstall tena quick hapa. Na kuinstall quick. Nitaiopen install na nitaopen tumaliza zoezi haraka. Nakuja hapa naandika Google Account Manager. Google space. Nimekuja yenyewe hii hapa. Kwa hapo naenda kuitafuta type email and password hii hapa. Nakuja hapa, nakuja, haijatokea type email and password. Kwa nakuja hapa chini browsing, nabonyeza yes. Alafu naisubiria, imekuja naingiza email yangu. Listen 14 at gmail.com. The listen 14 at gmail.com. I go and give a password.